kilichokuleta. Mbona nikazia? Nanielewa, nielewa. Naomba unijibu swali langu, kilichokuleta huku ni nini? Naomba utoke. Yaani kama hujui kilichokuleta huku ni nini, naomba utoke. Naomba utoke, nahitaji kulala. Huku ni chumbani kwangu, sio chumbani kwako. Tuheshimiane. Toka basi. Pona toka. Ndio nenda. Si utoke bwana. Pona toka. Unajitaleta tu kumeitwa. Mwanga mmoja wewe.